na mimi na shangaa. Ati Sakaja amekuja tu hapa akaongea kaenda. Nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto. Na kupea 25 wasuyo askari hawa ametoka. Ama tuanze maandamano. Kwa sababu ya askari ni ndugu yangu. Tofauti yangu na askari ni uniform peke yake. Wezi niambia mtu ameanguka kwa suwe jijani. Mtu wa serikali. Atibada ya mmoja paka saai. Alianguka kwa suwe. Pale, alianguka kwa suwe hapa country bus. Alikanyaga, akateleza, akaenda. Pamoja na simu, radio call, bunduki, uniform. Ati ya kushangaza, serikali ya William Samoei Ruto, haijapata huyo askari. Serikali ya William Samoei Ruto. Kwani Ruto hujatreni umbwa ya kunusa? Hujatreni umbwa ya kunusa? Ingekuwa ni pompe, imechumbiwa chini. Changaa. Maskari wangekuwa wamepata. Askari sahi kutoka jana hajapatikana. Askari anavaa uniform ya serikali. Na wewe askari uko hapo umetoa meno hii. Hatu unatafuta askari mwenzako. Serikali ya wila Masamui Ruto haina vifaa ya kutafuta huyo askari yako wapi wamtoe. Kutoka jana saa 3 saa 2 mpaka sahi nimekuwa hapo hajapatikana. Wameenda paka Ruwai. Wanatumia machokora kuingia huko ndani. Muna riski maisha hao vijana. Muna riski maisha chokora. Kwani maskari wa Kenya. Na ndu unasikia tu waenda Haiti. Haiti munaenda nini? Munaenda nini Haiti? Kufanya nini? Kazi gani? Kama mtu ameanguka kwa siwe. Hajapatikana. Haiti mtaenda kupambana na wale wale vijana muwezani. Mtawezana. Nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto. Kama una vifaa ya kutafuta huyo askari kwa sababu ni ndugu yangu na ni ndugu ya mwingine. Enda America, Trump akupee. Ama yule mwenye haka anaitwa nani? Joe Biden, enda akupee umbwa mbili. Nikuje nusa huyo askari ako wapi? Hata bunduki, amuna network ya bunduki. Network ya bunduki. Radio call. Kwani hii rode call ya ina machine? Mimi nimeona mambo mengine ya ajabu. Na mimi nashangaa. Ati Sakaja amekuja tu hapa akaongea kaenda. Nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto. Na kupea 25 wasuyo askari hawa ametoka. Ama tuanze maandamano. Kwa sababu ya askari ni ndugu yangu. Tofauti yangu na askari ni uniform peke yake. Wezi niambia mtu ameanguka kwa suwe jijani. Mtu wa serikali. Ati baada anatafuta mpaka saa hii. Wameweka hapa magari mingi, alafu mtu utasikia ati wametumia 100 million kutafuta huyo mtu. My friend, hii ujanja mnatutumia si uzuri. Na mimi nataka niambia familia huyo askari. Askari wenu wameniambia alikuwa amelewa. Na kashagu anasema pombe ishe. Na maskari wanalewa. Ulikufa juu ya ulevi yako. Na njini ndio mnachukua ushuru kwa pombe. Nataka niambia maskari. Njini mkikubali kumwaga pombe. Na munda watapatanga school fees kwa pombe. Mutakufa maskini. Musikubali kashagwa kumaliza pombe. Leo nimeona kashagwa ameomba msamaha Uhuru Kenyatta. Hata hiyo sitaki kuongea nitatusi kashagwa. Sorry Okanga yeye ndio. Haya. Acha niulize Okanga swali moja. Nishikie niulize swali kidogo. Haya, kiongozi tumeona
Kalonzo, last week alikuwa Nyamira, tukamwona pia huko Migori, ameanza kutembea nchi mzima. Message yako ni gani? Mtasupport Kalonzo, mlikuwa mmesema afanye maandamano alafu aanze kutembea nchi mzima, ametoka Ukambani. Mtamsupport 2027, na message yako na pia kwa Mandakariwa ni gani? Mimi nataka niseme hivi. Kalonzo ni party leader wa Wiper. Na Kalonzo ametembea na Raila tamu tatu akimsupport. Na mimi naheshimu Kalonzo kama party leader wa ODM na kama kiongozi wa Eastern ama kama kiongozi wa Wakamba. Mimi kama Nuru Okanga, mimi personal, hiyo mimi naongea kama personal Nuru Okanga. Kalonzo kama atakuja kwa ballot ama ile coalition itakuja, kwa sababu saa hii kuna coalition inaundwa, inakuja. Kama watasema Kalonzo ndiye ametosha, mimi nitapigia Kalonzo campaign 100%. Ile kitu naomba tu Kalonzo ni moja, asitembee kisi peke yake. Na Kalonzo inafaa aanze kutembea, atoe pesa, atembee Kenya mzima. Hana pesa bwana. Kalonzo, mimi nakuomba, wewe ni kiongozi, kulingana na ile pesa uko nayo, hiyo ni yako, uko na pesa. Wewe unasema Kalonzo hana pesa na kukulu na kula chakula ya shida. Kalonzo hakuli chakula ya shida. Analala kwa nyumba kubwa. Wewe unalala kwa nyumba kama kijiji. So mimi nasema Kalonzo hako na pesa, na heshimiwe kama kiongozi wa Ukambani. Kalonzo tunamtambua kama watamuendozi. Kalonzo ashaikuwa deputy president wa hii nchi. Ile waliibia Raila Odinga. Haina shida hata kama waliiba ama kama. Na Raila Odinga alikuwa prime minister kwa hiyo serikali. Kwa hivyo ukiona Kalonzo atoshi, chukua mama yako, baba yako, weka hapo mbele. Kwa sababu unaona Kalonzo atoshi, chukua mama yako, simamisha yeye tutampigia. So, mambo ya Martha Karua. Karua pia tunamheshimu, lakini alitunyang'anya 2007. Hiyo ndio naona ya Kalonzo uoni. So Karua, wewe umesupporti Kalonzo, umesupporti Raila na kiti baba hakuleta. Watizi tunakuheshimu kama mama wana Kenya. Mwenye ana MCA, mwenye ana mkuu. Sisi tunakupenda tu venye huko na hiyo chama yako. Kwa sababu sio lazima chama ikuwe na mbunge na MCA ndio ionekane. Endelea tu hapo wewe na Wajakoya, mtengeneze party ikuje kuwa strong, kwa sababu chama ya Wajakoya haina mbunge, haina MCA, haina mtu yoyote, ni Wajakoya peke yake. Na pia chama yako haina mbunge, haina MCA, haina mtu yoyote, ni wewe peke yako. Kwa hivyo wewe tafuta Wajakoya. Mkuwe wawili. Wajakoya kuwe president, wewe kuwe deputy wake. Vyama zenu ni zero wake. Thank you very much. Thank you.